Akio obongaini bweke. Oli bweka BWEKA. Akio oli bweka bali bweka kirisi. Orujo umwana wasoma bakogenda university. Wasoma tiba maths, igolo economics. Okay, ndoko abandi digiri bakaisa. Okay, nituka nebwendimo. Nituka se botikie. Onyene botikie etakunji. Omoe rongi tatu bikore. Jadi mwana kajirongi tirani finish. Si otu. Manyomo tosome kama ankura. Anaye sabe sote. Lakini anapoenda kwa duka ananunua nguo ambayo ni matabaka. Natuomba. Our kind and our Father who is in heaven, we thank you for this hour. We adore you, we praise you for what you have done in this school. We know that you hearken to our voices always, and you are going to answer our cry today again. Thank you for the students. Thank you for the institution and the teachers and parents. As now we listen to your voice, may you speak to us and prepare us for your eternity. In Jesus' name we pray. Amen. Now let us go. I believe you came with your Bible, so long as you are a Christian or whether you go to church or not. And I want to caution you, those ones who love the phone so much. The phone is not the Bible. It's not. It is a phone. The Bible, even God himself, has books in heaven. And that one, what you have, it called a hub that in the phone. Now the Bible, it has some good information. Let us turn to the book of John. The book of John, the Gospel, chapter 2, number 1 to number 9. If you are there, say amen. Amen. Okay, which book are we? John chapter number up to 9. And the Bible says, okay? Somai. Inje kuibuaye. Nyangi agokana. Na hile ni tukuli ya gatatu ya renge nyangi agokana ya Galili. Na ngina Yesu na warenge. Yesu nere konya urangeriwe amo na borokiwa ba Yesu akamotebya. Kibali ne divai. Yesu akamotebya umongina. Inkinje inde naye. ENSEYE teraika. Nyina agatebya abasumba. Linde lyonsi arabatebye mulikole. Nchi arenga aroro chinsyongo isano nemo chamagena chabekire aroro asinge ncho yogwesiberia kwaba Yahudi kira emo nigo yarenge ekerengo yechi chigarani emeronge bere ose etatu. Yesu akabatebya ichulia chinsyongo echi amachi bagachichulia oikaiguru akabatebya bono ta moyere moirere omonene womoyega bakamoirera omonene womoyega agacha koigwa amacharia aoncholetwe koba ekibai tamanya ase yarwa kulenga basomba bakau ababu chete amache mba manyete omonene olia
bw'omuyiga akarangiria omunyomi omonene asenya marikare. Bono tegele. Ingatiaga kulikuwa na harusi. Harusi ilikuwa inafanyika katika mji ambayo unajulikana kama Gai. Gana ya kwa. Ayi nyandi yale. Gana yale. Ya Gai. I tegele na bo. Ghana, it was a town of trade. Yani ni wayalenge mji wa biashara tupu. Watu wote katika Ghana walikuwa watu mashuhuri na watu walikuwa wanajua hali ya biashara. Na ilikuwa inafanyika usiku, Ghana of Galilee. Ekeyemo omontoyomo kakunyoma aworokiwa Yesu bakachio unanategera nangina Yesu no akortenga. Oyo wale ntiweka ngo mwego Yesu era bwiko wale kati wo. Bono tandulike topic ya tabanga Jesus solving crisis. Jesus solving what? Crisis. Yes. Teni ekere amarikate ba agajagaiga. The mother was present. Ekaraba senyangia bakagenye nyangi bunayalenge bunayika katika bere edivai naigwa igakoranga. Mwabwatie bito edivai igakoranga. Ekara teni the mother stood up and went to the son and told, my son, the divine is done. It's over. The divine yakoleng. Ya wahai. Yakoleng. Ya hai tak. Aha. Nina kalwa katewa. Aroro amalika tewa chinsiongo. Chinyongo ile kasi alewon. Matega abana bako be grass bonds. Muate ni kurmutu. Okwa dana jinsiomo ile. Amate mwa wega bali kaile. Onya bana ne muy. Mate ko itu ro bwana ka. Ka tu ku wo kana ai. Onya tu gueti ai sa ne mo. How many gods were? 6. They were ambushed. Then, before Jesus commanding something, they were ina tevetanga kende kionsi arabateri mokolenga ki mokolebo. Kono kibara somo ya inu mo ya manya ekara mo ya goikagati ekwere ndika koranga. Ya kansi ka kyo koraba ke bani ke ya kansi. Kono gana bora bulu kumai. Wan kueba. Ikene kiwa to ame. Abantu be kolia eni do bataki ko kana. Bantu aku ile guru. Naka buate bido bakal. This is what happened. Then akabatebenga isionge chiga isalemo chiaki ngai chia rosikulu. Ayo muate kanete. Guru sama leno, yes. Ngoi wato. Ngoi. Guru sama leno, chia rosiri chi sionge chio. Yesa kamarua kamanya kurua kamanya nao. Asenge cho ya elire, ya ragatia. Yuko chano no vete gusto vete. Era la ose muy. A crisis que había was en Canada. There was a crisis of what? It was ya made the rest. Ya crisis. Abantu batigarete onye barenge 200 abantu banure bibiti kale kabatigare ile crisis yekeneka kako senekanan. I heard some teachers saying we have a crisis. Mwate na bali mwate baba maete tu kwa tu moja challenges is in a crisis that Jesus now solving all the crises.
Jesus was invited. Jesus, you have to invite Jesus in order and you report to him what kind of a crisis you are going through. And it's there for you to solve that crisis. Onye atatevi wo, onye atari la wo, kanga muchando ta solo. Mai tadi to bios nyasa ko na. Bako mote. Bako mo ari ka number 1. Aba ya kamera mote. Alo. Eka wanga wona ma diwa ya ida ka wanga wono ichori chinsi omejiga. Ne, bai chori. Bai chori. Bai chori. Aga deve ke te kamo. Wono koranga ki. Ta moiriri. Umonyanyang. Gamba u nakoro ko sabata. Luko ko dia. Nakoro ko sabata. Dige ku yawo na dia. Nakoro ko sabata. Na dia ko raga. Oma ite ndo kila bantu bakora kona nga karosi divide. Na kiaro sia. Na kiyawa. Nemera kiye. Bituma kiyebi. Ndiga ke yasiete. Ya kau mama kau ngaji senang masih dia divide. Mau kau rajin. This is not the same. Mau konua. Kau ngaji kira nyungkui. Kira nanti kira kau ikabuk. Ikabuk ikut main lagi pun. Kira apa tebio mualim. Ta muide omanya lagi tu. Yes. Manya nomanya. Bawa tebango jansine ekaba enyansu wetanya ali ekaba iko kole kemuge kana ina yese kereba kole nyange abamuraba mwana besikaba mwabo bakagenda. When the ceremony was over, now listen to me, wanafunzi na walimu na wazazi, leo siku hii ya kwanza ama siku hii tunaweka watainiwa wote wa wakifu ili Mungu awajalie, ili Mungu awasaidie, ili Mungu awakumbuze yale ambao wamepitia katika mikono ya walimu. Jambo la kwanza, huyu Mungu, huyu Yesu ni lazima tumualike kwa harusi yetu. Lazima tumualike kwa kila jambo, umualike. Jambo la pili, mama alimwambia ya kwamba hawana nini? Hawana? Yes. Mwalimu uliaga. Mwalimu. Vitabu vyake Swahili, mtubwa. The presence also our crisis. Hallelujah. Matiga tuwata na romo alimondo wataba ngalika hiyo. Ngiya resort. CPC ndio ngoko. CPC. Omaite naboko ngoramba bere ndiona kati ngane chayo kwa CPC hiyo. Apa kita ni kaya sana 4 cities. Bagi ke juju. Ngai juju dia dengan lagi. Gue reporting lagi CPC biar kuasa ni untuk kumpul aku. Yes, nakiatewa. Then Jesus was invited to ceremony. Number 1, parents and teachers and Biblists. We have number 1 to invite who? Jesus. Number 2, we have to report to him all the challenges we go through. Karena you are Bible. Ayo gue siapa kayak gini. Atau waktu balik kan makam wes. Kang nginata tele tu dengan dibayar ya. Ngaji kan. Ngaji kan. Kamu tadi BWEKA. Waduh.
Kira mwalimu ko tebi mujando ku. Agora ele tu. Koko tu goita para. Mujako ta para. Ora ba nudit. Mujako yo. Jesus, our mother was specific, reporting to our son only. Only one. Ako matebi nga mbali na gitu kieke. Akakura akakorame. Kaya wanafunzi, sio kila mwanafunzi ambao unaambia shida yako. Kila mmoja wote be specific to who you are telling your problem. Muna wala tele mkungu nanga kaki. Usacha kaki onde tete. Ile kilisani. Oko buga buki. Masasta neki. Ayawa kange guante ba kego. Guru ora baba idinya. Ngobar. Ani bago ta basa tora ba sokete. Usacha ya kubuga buki. Be specific. Who to tell you problem. Bale kama yul. Escuro ye. O ito te buye ke ona biya. Aki akoro ko. Oh challenges ne to te. To ko point ni number 1, number 2 to te. Bono abai bodi. Fanya kazi yenu. Tekeza majukumu yenu. Usema abalimu yani tunawapenda. Ndio walimu mbali kwa hivi hapa. Yaani ile tora ndo na ile tete to. Tora ndo ile mkuu. Yaani ile tunaoka isioma chini sana ya. Sana. Ntakara tege kiasi sana hapo chia. Abana hapo watu wangu kwa para pale pale kawa. 32 6 6 plus 1 26. Iwaje sio mwa ile kama kwa discovery. Ile amusi kile sio mwa ile ngala tikana ni ile kaya lochi. Enda ongele kosi eta kwa ugu. Ekwanga somo yawo. Omo yemoyo. Ege ndukiare mo. Ngi. Era yake. Ababa kikuba katema ichuli bono. Merebo yawo. Eba ndo ichuli. Isio. Ichuli. Kere enyongo. Ya ndo chia. Chikara dile. Pero ngibere use etatu. Bana bali muyugwa. Abana bayi mogo ichuli. Ero moye. Mwana uchita utapanyeti kuna kono. Ichuli wakakora. Icholia. Kumari mrogo. Emera moyao. No icholia. Mandis icholi. Igeswai icholi. Igesongo icholia. Ni aje? Rada. Your work is to fill the pots. The students are our pots. Your work, teachers, is to fill. You drink the water, and you fill and take the pots are full. That's your work. Box. Kalau usimo mai to manyana education na kiako. Aki mo. Ai rumah chogwa si bai kue. Na chogwa bolingane. Kuti ni usino chine bwate e divai ye wansa. Ani mo ko go point. Aki tuacha. Omo nyanga no lenga ali atata. Gana ya ali. Edivai agora aqui. Ekereya akabateli yisa kateba. Ichuli geto kieke. Vai L.E Martha.
Baitoliki. Jeje koloko. Baitoliti siomo tiagendo ki. Ekere baitolia ke dvahia hoteba egazama ki. Mono goetani yeye. Agateba mata. Mwile yo manyeneki. Wono ngo manyeneki kesi. Igo ngai mo go tagotamui. Bale mo iguli ke bungi. Bale boya bali muna okoraki. Ngai mo waitoria. Kisiomo ile kama ngate. Mimetisisi. Ichoria. Ora ichoria mo digali chumo ti yo waituri. Maka mo wewe. Isiomo chibale ngate. Aya no wewe. Esiomo ekona. Kebuge kimwa mele ko sino ngia luta ko so. Isiomo chibale ngate. Omwana niga ko bakeria ogo ichuri. This is empty memory. These are the empty memory. Para ba kumina magora. Uro chonye ba kumina bono kwetu wali sente. Kwetu wali sente. Uro to wika 2032. Macho wino. Marikawa tanga ki omwana igako bakiriuta gite. Kiriuta gite. Anyo ngoteto mwana ba amunya matangazo ndilo goiteli. Mbo, esionge nyakole ngaki. Ko wati kanena nkike kwabe kase sionge. Nati ko to mucho mo kanyo mo ngindo kwa to mwana kakei. Mo gwa titiga. Ja isani kada. Ye karate ngatorore. Gak nak mwana gwa te ko sini kimi tinyire ye karate ngator. Kamwana kabono so babu kikero. Kono juri esiamo karakora. Mati gua kuno juri mwana rakora babu. Mam. Daddy. Omwana na babu nyamukina nga daddy. Mogani ko jigo chao ko liere sani yo mogani. Mwano yo mai tena wana no sababu mode. Bulino mwani gani. Ako ulisema sasa kaka wapi wako sasa mbuli gani ya. Mane kamole nai. Are you here or you are at home? Let me see by the show of hands. If you are present, say amen. Kyo wajuri esioma yo mwanu. Mwana miro kwa daraka waka kamwana kan ko mino kata maki. Ekere mulai. Ayo murase. Murase so ngoja nyomba. Yesi onge kyo ko egerio. Ese yesi egine kwa maki. Bale kawe kulike. Yesu kulo ya budi ni usireba temindo wasebwati. Berawana garona abuli ngaki abana nabanga soma kuye bakabaga de university ati obongaini bwende ubuli bweka butigani ati ubuli bweka bali mugwa tirisi oruju umwana wasoma bakoge de university masoma tiba ka maths igoro economics oge ndoko abali jitigire bakaisa oge de tuka ne bwendima etuka se botikie konyene depotik eri itakunji omo ero ngita du ore jadi mwana kana jiro ngi tira ni finish ti otu manyo moto sobe kama ankura anaye sabe zote lakini anapoenda kwa duka ananunua nguo ambayo ni matabaka Umibona bano esionge yiki. Oronjo nyabona bakutara dirikane ngo dere erongi yari utana bakutara kwa. Nikyo komenga esiongo yo mwana. Emindu bebi aterera watu wanakumbatiana.
Uko ikira kinabia na mkumbatia. Mimi ni aje. Kuna usiki kinabia mogogo. Sasa ni ujinga pekee yake. Akiumojo ikira nyama yao umusikio mogogo. Ikira mukao usikio mogogo. Nkieke. Yana la somi ke buke kama kio bakao. Kita buke ko mo ekitual. Emerenga 96. Tata mo somi wake Kiswahili. Manya mchinga buke kwa tigaire. Na baba ali mumuranga nango kwa nyamore korwa. Obochinga ENSEYE yonsi. Nako taiko mwana okonde bake university. Aje university abate ba oboi. Mondo kale university abate. University ale. Kamonye. Ile university. Romba iko kwa. Kwanza evalue hii university. Kwa sababu watu wanatembea uchi kamili. Soma. 96. Wow. Ndio nomo wapi? Yakam. Wako walipango. Nakiada. Itu mungkin ini drama jadi mungkin nggak diada. Soalnya yo gua tak sebu. Yo gua tak bakal sesi. Sama. Enyi wajinga. Nggak diada. Enyi wajinga. Karena dia terus mudah kuat lagi. Enyi wajinga. Udah tadi gua kuat lagi. Nggak. Jangan. Enyi wajinga. Karena tiga nakor lagi. Enyi wajinga. Acheni ujinga mkaishi mkaende katika njia ya ufahamu. Tiga hiyo. Naki ada. Karena tiga moja granse kuno modal ko nikerudi rube ora ora mainga yu ya ko nete. Baik kana balu ali kere tuli tekara bukia ali kerete. Ngaya ko naki aja ko. Aja kama enyi ajeni ili mukaende kwa njia ya ufahamu. Anya ndi mwe kwa mangi mwatela. Enyi ajeni kwa nalo ja wataka kenyi wachika ajeni uchika na kimali moja kwa nalo. Lakini huko ya nkonyili na kiaja. Enyi nini? Ajeni nini? Mukafanya nini? Mukaende kwa njia ya ufahamu. Abali moyo wako no kubeka kisiongo genduki. Akora ngaki. Ile kamwe ukera siongo ikoira. Abarongebere. Kigarani. Igara nene chirita ngeke ko utwa. Abanya biashara takonye. 5. Igara biedu 5. Times 20. Yoirega. Ile ya moyo ile ya kuja. 100 liters. Ile kachire. 6 times 100. 600. 6000 kile Chisende kama ileta soko fi. Soko buji. Yebe moyo ya bali mune ngororo usine nkogu. Yesu ojulete a water into na romo chachos okay mole moki chemistry see that is chemistry adai asama enere see aso na kan na see Orang una mau kora keluar, apa itu? Una mau kora keluar. Oleh siapa yang aku sini ikut lagi? Oh itu ciri, atau apa nama aja tak ada lagi. Orang lagi, mau gue jadi.
Igesi ngone goiketo ko. Goiketo ketene nase asi etera kire. Ngo taro wa ngate buat. Yesu. Ngo taro ta se sio makanya ma te buat. Ngina a parent. Your work as parents, see whether your pots as what? Water. If there is no water, you report. You report. You report it to who? Teachers. And teachers will do what? Itu dia man. Yo to wa, ta ba gudi ke to ka sikir. Kuna waja wana ba kono ko lene jabati. Kuwi dire dire. Nakene na chips na kene. Oh mwana ai kunde lakini tu otra manyanga esiong ye ya kwa tena neiti bali kumweko usina hapa kwani bacha baligiri wanafunzi where are you asuntara ikulu okolena esiong ye ya ni waya terekiri jangan ko nyako etera tora yani asi terekiri oh iya abana baru ko BWEKA maje baiti ilio BWEKA iskakan yani wako anti clockwise dili abana bakare ko woka era arai dili abana bakare ko sabu ngoli era ne mitoria ya nali akare mu sibia isiong it na you be available at the right time, at the right place. Abana babu kata magdusi paka bali school. Baba kita paka bali mama ye. Ene karena somete school mwalimu nantu alikuwa kwa Kiarabu. Ora dito kwa na Kiarabu, kakanya ko dia tebe o sa mamu ye Kiarabu. Mata bana ona ba ko bara mama tegere. Awa. Ni aje mali mungiro yung mati. Kung ngajar na mampa ang musay. Kung ako ngadigan na mga na yung musay. Kung I don't want to tolerate nonsense. Don't want to tolerate nonsense. Mungiro yung hindi ko niya ko. I don't want to tolerate nonsense. Oh, must really tolerate this cow. Mama yangu ni anaron. Baba yangu ni anaron. Kono wako yunga. Usikino yunga ki oyonana mukali yoyi. Balik aja sa ko nyira huli ke bungi. Mai to mo guli te mo kinani ko kala sa so mo ano. Ako may ngamay mata no mo mo. Ero aka buti. Ige kyo ko beka session ngedu. Abay mo guli ngete. Bale. Ya no kala bay guli ako mo. Mo no ta ka sa ngabe sa murato ah. Aku kurang ngai taruh cuma dulu ini gua. Isi apa sih korang lagi? Ngomong itu dia. Ngomong dia. Sahabat sini, biar Yesus yang mengtuli. Itu orang itu buku biji.